Na sasa imegrow miaka mingapi? Hii ninaona kama iko na miaka 17. Miaka 17. Miaka 17. Sasa hii ugonjwa hii ya goita inakuzuia ufanye nini? Inanizuia kuinama. Sababu hata nguo sijifuli, hata ukiniona hivi inabidi hiyo kijana akikuja kufua hiyo rongu yake moja ya shule ananifulia nguo. Kijana wako ndiye anakufulia nguo? Ananifuliaga. Juu sasa kuinama inarudi nyuma. Ikirudi nyuma inanifuga. Unaona? Sasa lazima nikae hivi. Hivyo tu unaona nimekaa. Mara nyingi ninakaaga hivyo. Hata kuna wakati unaona ninaenda nikirudisha mkono hivi. Unaona? Ili kuja mbele. Isinifuge. Wanatuko mko aje? Jina langu ni Kingori Wangeshi na hii ni episode ya My Story. Leo tuko Naivasha, kijiji kinaitwa Mithori. Kutoka Nairobi ukielekea Nakuru, opposite Semita Girls High School. Hapa tunakutana na mama wa miaka 65. Anaitwa Hannah Muthoni. Anaishi na ugonjwa ya goita na vile vile alikuwa pahali akatolewa kwa sababu ya ghasia za uchaguzi ama baada ya uchaguzi. Atatueleza story yake. Lakini hii story ni ngumu kidogo kwa sababu anategemea chakula ambacho mtoto wake analeta kutoka shule. Tusikie story ya Hannah Muthoni na usubscribe. Asante sana Hannah kwa kutukaribisha hapa kwako. Kwanza tueleze jina lako kamili na hapa ni wapi na kwa nini tumekuja leo? Jina langu naitwa Hannah Muthoni na nimewakaribisha hapa kwangu. Asante. Na tulikuja juu ya shida. Hapa kunaitwaje kwanza? Hapa kunaitwa Mithori, Naivasha. Sasa wewe uko na miaka mingapi? Mimi niko na 65. 65? Na uko na watoto? Niko na watoto 3 na ni wakubwa. Mmoja tu ndio mdogo ako shule. Hebu tueleze hiyo familia inakaaje, wako na miaka yao? Mtoto ya kwanza ako na 40 years. Mtoto wa pili ako na 30. Mtoto ya tatu ako na 16. Na ndio nimebaki na yeye ndio anasoma. Hao wengine wako wapi? Hiyo wengine mmoja ako tu area hii ya Naivasha, lakini akujagi nyumbani juu kazi yake ni mlevi. Anarogotaga hii mafitu ya barabara, anaenda nauza, anakunywa pombe. Naye msichana aliolewa pande ya Murang'a. Sasa wakati aliolewa pande ya Murang'a, akujagi nyumbani juu anakaaga na hiyo mzee wake ni wa pombe. Kila siku mimi nasikiaga tu mgogoro inaletwa hapa. Sasa msichana naye akaniuliza, sasa mamu, hata nikikuja na una uwezo na hata wewe una mahali pazuri ya kukaa, kaniambia tu avumilie juu ya watoto shule. Ako na watoto wangapi? Ako na watoto 4. Na sasa huyu kijana ambaye saa hii yako hapa ni mwanafunzi? Ako tu kwa hii town. Na ninakaaga hata miezi 5 bila kumuona. Huyu kijana wako? Hata anamaliza mwaka bila kumuona. Na ako tu hapa? Na ako tu hapa. Kwa sababu ya pombe? Ni pombe tu, analalaga mpaka hija, hata yeye hana nyumba. Analalaga tu. Nasikia mama akiniambia fulani wako tulimkuta kwa kibanda. Hata kuna wakati askari wakienda raundi wanamtoa kwa kibanda. Wanampeleka polisi, anafungiwa mwezi 1 ama 2, nasikia tena ametoka. Na huyu kijana mdogo sasa? Huyu kijana mdogo tunakaaga na yeye na anasoma. Na anasomaga tu hivyo kwa mashida. Juu alipita shule vizuri sana, lakini anasoma leo mwaka mmoja tu ndio amesoma vizuri, lakini hii mwaka ya pili nimelemewa sana juu ya ugonjwa. Hata niko na deni nyingi sana kwa shule sababu siwezi kujifanyia kazi juu ya hii ugonjwa. Unaona nikiwa naye, kuinama ni shida, kukula ni shida, kulala hata kulala ni shida
juu ya ushugu. Tutaingia hapo kwa ugonjwa baadaye, lakini tunataka tukuelewe vizuri. Ulikuwa umetoka wapi? Manake hapa nimeona si pahali ambapo unaweza sema hapa ndio ulikuwa unaishi. Mimi nilitoka upande ya Narok, mahali inaitwa Enospukia. Sasa Enospukia nilikuwa ni mkulimaji wa piasi, mboga, madharu. Mungu akanibarikia, nikaweza kununua eka moja. Huko Enospukia, huko ni Narok. Narok. Sasa saida nilinunua, tukakaa. Wakati ya 97 ndio kulikuja Peter. Na kutoka hapo na hapo vitu yote ikaenda. Na nikawashwa bila, tulitoka huko na nguo ya kufaa. Sasa wakati tulitoka, tukaenda mahali ingine inaitwa Maera. Tukaenda huko kwa Hama. Tukakaa. Kumoja tulikuja kushukuriwa. Tukaenda, wengine wakapata, wengine wakatupwa. Kuna wenye walitupwa na huku msituni, kuna wengine walikuja wanamwagwa huku ati mnaenda kupatiwa shamba. Hatu kupanikiwa na kupewa shamba. Sasa ile tulimwagwa, kama mimi nilimwagwa hapa stage ya Naikuru. Tukaambiwa tukae hapo tukiwa watu lori mzima saa 6 ya usiku. Sasa tukakaa hapo. Sasa saida tuliona hakuna namna, tulikuwa tunaletewa chakula na watu ya kukula. Wengine wakaenda hapa kanisa ya Catholic. Sasa saa hiyo ndio mtu aliamua kuenda na njia zake. Ndio unakuliwa na njaa, uko na watoto. Sasa saa ile tulienda kuamua hivyo, mimi nilienda Kiambu. Saa ile nilienda Kiambu nikapata kazi kwa mashamba, nikafanya. Nikaona hiyo pesa hata halinitoshi. Mtu mwingine akaniambia, mama mwingine tulikuwa naye, akaniambia turudi Naivasha tukatafute kazi ya kuuza madharu. Ndio tulikuja hapa. Madharu za sukuma. Tukaenda tunatafuta huko kwa mashamba, unaweka kwa kiondo, unasururisha kwa manyumba. Unapata kenye unapata. Nikaendelea. Na ile niliendelea ndio mwili yangu ilianza kukaa ikiharibikaga. Sasa nikapata msamaria mwema, akaniambia atanipea mahali nimkaishie nimshugie. Hiyo ndio amenisaidia kutoka wakati hiyo na wakati hii nimekaa tu hapo kwake. Sababu yeye ako na shamba kubwa na kaaga huko Kinangop, akakuwa tu msamaria mwema. Akanipea mahali ninaishi. Sasa baada ya kuishi hapo nimekaa, lakini sasa kenye niko na shida naye nilipatwa na ugonjwa. Sasa ugonjwa ndio inanisumbua. Sina pesa, siwezi kazi, sina msaidizi, niko na hiyo mtoto wa shule, kukula ni shida, kulala ni shida. Sasa ndio niko hapa nikijiongea. Unasema kulala na kukula ni shida kwa sababu ya hii ugonjwa. Sababu hii kitu wakati nilienda hospitali niliambiwa mpaka inafuga koo. Unaona? Sasa nikilala lazima nitafute manguo ili isikae kama nimeinama. Nilale kama niko straight. Unaona? Hapo nikilala kama nimeinama unajua inafuga. Inafuga koo. Kwa hivyo kupumua ni shida. Kupumua ni shida. Hata nikisahau na kukaa vizuri usiku, kuna wakati ninaamuka ninasikia pumuzi haitoki. Na sasa imegrow miaka mingapi? Hii ninaona kama iko na miaka 17. Miaka 17. Miaka 17. Lakini ilikuwa inakuwa ikiwa kidogo. Sasa huwezi ona kama ni ugonjwa baya. Lakini sasa kwa miaka hii 10 ndio imezidi. Na tuseme kutoka mwaka hii imeisha, sasa ndio imenisumbua sana. Inakataza mimi hata niende nikatafute kibarua. Na unaona hata mwili haina nguvu. Sasa unajua kibarua, mimi siwezi enda kufua nguo kwa mtu, juu hata baridi inanishikaga. Tena juu ya kufikiria sana, nilishikwa na ugonjwa ya pressure. Pole. Unaona?
Hata kuna wakati ninasikia hata kijana yangu ametafuta duthi usiku, ninapelekwa hospitali, ninajisikia kesho. Niko na ugonjwa hiyo ya pressure na inanisubuaga juu nikikaa tu nianze kufikiria ninasikiaga mara moja tu nimeanguka. Hata mguu hii yangu sio mzuri. Nilitoka tu hapa tu nje. Wakati nilitoka nilianguka baya sana. Bahati kijana alikuwa kwa nyumba, akakuja akaniamsha. Juu hata yeye alielewa mimi ninakuwa na pressure. Sasa akanichukua akanipeleka hospitali. Sababu hata kama saa hii unaona tumekaa na wewe hapa, unaweza kushtukia nimeanguka. Ama uone kichwa inaniuma mpaka hii macho inakuwa red kabisa. Hata unaweza sema huyo mama ni mlevi ama kuna kitu ametumia. Inaumagwa na kichwa mpaka masosi inaanza kujitoa. Sasa kuna uhusiano ya kuumwa na kichwa na hii ugonjwa ya goita? Ninaambiwa ati ni hii misisi hii ndio inaletaga shida. Hiyo mishipa. Sababu unajua hii goita, unajua inashikana na kichwa. Lazima ipelekane. Na umeenda hospitali hiyo miaka 17? Miaka 17 nimekuja kuenda hospitali. Nikaambiwa nifuate kliniki. Kufuata kliniki general, nikarudi nikaambiwa kila siku niendage na 300 kwa siku mara moja. Na hiyo 300 kuipata nikaona ni shida. Ndipo nilienda huko nikaelezewa na mtu mwingine ati Nyandarua kuna hospitali inaitwa Kwa Ngothi. Nikaenda Kwa Ngothi. Sasa ile wanilipima nilikuwa na shilingi 1500. Hata hiyo nilikuwa nimepewa tu na mtu. Akanipima, nikapigwa picha. Kaniambia inastahili kutolewa. Sasa ile waliniambia inastahili kutolewa, nikawauliza ni pesa ngapi. Nikaambiwa ni 40,000. Na kuna miaka kama 5 imeisha kabla sijarudi. Sasa ile nilisikia ni 40,000, nikasikia hiyo mambo imenigomera sana. Juu hiyo pesa hata ni kama ndoto. Siwezi pata. Hujawahi fikiria mambo ya 40,000? Hapana. Kusema ukweli sijaifikiria sababu unaona kama saa hii unanikuta tu nikiota jua. Sijui wala nyuma wala mbele ati jioni inafika mtoto wangu akule nini ama mimi tukule nini. Nikwambia ukweli wa mambo, hata jana hatukukula chochote. Tulilala hivyo. Mtoto wangu anaendaga shule, sasa hivi amefanikiwa kuenda shule. Inaongea ukweli wa mambo. Anaenda anaweka githeri yenye anapigiwa shule, anawasha kidogo, ananiletea. Siku nyingi na nyingi ananibebagia githeri kwa shule. Sasa hivi amepata pesa. Na wakati kama hii alikuwa amemaliza wiki moja kabla hajaenda shule. Sasa ile alimaliza wiki moja, akaitwa na mtu akampea puda hizi za maji. Akamshotea maji. Akapata 1,000. Hata kama ningejua risiti mahali ameweka ningekuonesha. Akapata 1,000. Akarudi shule. Naona sasa anawachaga shule kwanza anafanya kazi. Na akifanya kazi anashindwa hata mama yake atakula nini. Unaona hiyo ni shida. Sasa hiyo shida ndio imenisukuma sana. Sababu hata nikienda tu hivi na njia nilikuwa tu naulizaga, nilikuwa tu naona magari, tunaona ninakaa barabara. Ninaona gari ninauliza kwani hakuna mtu mmoja tu anaweza simamisha hii gari anisaidia ama niulize mama shida yako ni gani. Ninakuwa na hiyo shida na imenisukuma kwa muda mrefu sana. Sasa Shosh, nikuulize. Wakati wengine ukifikiria pahali ulitoka Enosipukia, ulikuwa na shamba na ulikuwa mkulima, ulikuwa unajisimamia. Na sasa hivi umepewa pahali pa kuishi na msamaria mwema, hadi kijana na kuletea chakula ya shule. Ni nini kinakukujia kwa fikra? Sasa kwa hiyo mafikira ndio ilifanya mpaka nipatwe na pressure. Sasa ile ninakaa ninaona mtoto wangu hakuli, anatabika na nilikuwa na mali yangu. Hata nikiambiwa nikachaguane siendagi. Sababu nina shida ya kuchaguana ni gani. Juu hiyo kitu ilitoka tu wakati tulishaguana. Na tuliamuka usiku sana tukaenda kuchaguana. Unaona sasa hiyo saa ile ninafikiria hivyo
ndio hiyo ugonjwa inaamkaga. Juu zamani mimi sikukuwa na ugonjwa wa pressure, lakini vile tu ninaenda nikifikiriaga, ni vile ninaenda masiku ikiishaga na inaisha na mimi sina mbele wala nyuma. Sasa ndio ninafikiria mpaka hiyo pressure ikaniingia. Sababu saa ile niko na furaha, tuseme niko na furaha, ninaona mtoto wangu hana shida, ninaona kwa nyumba hatuna shida, ninaona kama ni ugonjwa aniumi, nitakaa mpaka mwezi mmoja, miezi mbili bila kushikwa na hiyo ugonjwa. Lakini tu nikikaa chini, nianza, hata ninapenda sana kukaa mahali iko watu. Kama vile kweli tumekupata pale nje ukiwa na watu. Sipendi kukaa hapa nyumba peke yangu. Hata nilifurahi sana saa ile hii msichana amekuja hapa. Juu watoto wake wakikuja watoke shule, ninasikia niko na furaha. Ninapenda kutoka hapa nikae huko barabara. Hata unaweza kuta watu huku. Ninaambiaga hata watoto wa jirani wakuje tukae na hawa. Ili fikira zikutokee. Hiyo fikira ikose. Nikiangalia familia yangu hawana nyuma hawana mbele. Sasa hiyo kijana mkubwa ako na miaka 40 ndio angekuwa ananisaidia ananishikilia. Hata yeye hana kwake. Na unaona ni mtu anastahili kukua na watoto. Sasa ningekuwa naita watoto yake, hata angekuwa na watu wazima. Sasa hiyo shida ndio inanisumbua sana. Pole. Tunatumai kila kitu itakuwa sawa. Umesema jana hamjakula? Jana hatujakula, kusema ukweli wa mambo. Hatujakula kitu. Tulilala hivyo. So mara ya mwisho kukula ilikuwa ni jana asubuhi ama saa 7? Saa 7 nilifanikiwa na unga kanusu na tukapika na tukakula. Lakini jioni hatukukula. Na sio siku ya kwanza, hapana, hata tulisoea. Hata ukiniona niko na mwili, ya sikukula. Ni vile tu ni muumbile ya Mungu. Ati mlizoea kuishi bila chakula? Tunatamshaga hata maji na mtoto wangu na tunakunywa. Tunaweka kwa kibuyu tunakunywa, tunalala. Na yeye amezoea, ananiambia tu Mungu anisaidie mam, angalau nipate tu pesa nisome, nione ama Mungu atanibariki nikusaidie. Sababu anaonaga wengine walienda. Sasa naye wasichana unasikia ile watu alimuoa yeye, hata simujui. Hapana, sijai kumuona na sijai kwenda kwao. Pole sana. Pole sana. Asante. Sasa hii ugonjwa hii ya goita inakuzuia ufanye nini? Inanizuia kuinama. Sababu hata nguo sijifuri, hata ukiniona hivi inabidi hiyo kijana akikuja kufua hiyo rongu yake moja ya shule ananifulia nguo. Kijana wako ndiye anakufulia nguo? Ananifuriaga. Juu sasa kuinama inarudi nyuma. Ikirudi nyuma inanifuga. Unaona? Sasa lazima nikae hivi. Hivyo tu unaona nimekaa. Mara nyingi ninakaaga hivyo. Hata kuna wakati unaona ninaenda nikirudisha mkono hivi. Unaona? Ili kuja mbele isinifuge. Daktari amesema suluhisho ya hii goita ni nini? Ni operation. Aliniambia ni operation. Na siku hiyo nilienda, aliniambia ni 40,000. Unaona? Na ni miaka 5 imeisha. Juu hatukuwa tumeshaguana. Miaka 5 iliyoisha ndio ulienda hospitali? Nilikuwa nimeenda huko kwa Ngothi. Sasa ile nilitajua pesa, nikakupa moyo, nikaona sina haja ya kurudi. Sababu ninarudi na nini? Sina kitu ya kufanya nirudi. So shida ni 40,000 ya operation? Ya operation ndio nilikosa. So juzi haujaenda? Juzi sijaenda. Sasa sijui kumekaa aje. Na ndio ninakwambia sijui sasa kutoka miaka 5 sijui kumeenda aje. Ama ni kali, unaona mambo inaenda ikiwa inapanda. Unanunua kitu leo hivi, kesho unanunua hivi. Unajua sasa sijui ni pesa ngapi. Sasa nikiumwa sana kenye ninafanyaga kikubwa, ninaendea pinikira. Ninakunywa na shilingi 10. Ninakaa tu ninangojea Mungu. Ninakaaga tu nikisemaga ninangojea Mungu. Sababu naye Mungu ni wa maajabu. Na hakuna kitu inasalimia Mungu. Hapana.
hakuna shida aliyo aina mwisho yake, ndio. Mimi nakaaga tu hapa nikigojea Mungu. Sasa ikifanyiwa operation iishe, unaweza kujifanyia kazi tena, sivyo? Sasa sijui, juu sijaifanyiwa na sijaiona mtu amefanyiwa operation. Sasa sijui vile kunaweza kuwa. Yaani nilikuwa namaanisha ikifanyiwa operation iishe. Ikiisha nitafanya kazi. Hata kama sio kazi kubwa, sababu nawe masiku unaona imeenda. Unajua ninaweza kuchukua nyanya na niweke kando ya barabara, nisukue cabbage niweke kando ya barabara. Unaona nitapata chakula na mtoto wangu apata chakula. Ama niende Nairobi nitafute viatu, ninaweka mahali, si nitauza. Shida inaisha. Juu si kulima na sio kuinama. Na leo jioni haujui utakula nini? Wacha jioni sapa lunch. Sijui. Sema ukweli sijui. Ni Mungu tu atakuja. Tuko family. Wacha kwanza na pesa ya operation. Unasikia Hana Muthoni hapa hajui lunch atakula nini, sapa hajui atakula nini. Na chakula ya mwisho waliipata jana saa 7. Hiyo ilikuwa ni lunch. Na hayo ndio maisha yake, na yamemzuia hata kutafuta pesa za operation. Miaka 5 iliyoisha zilikuwa zinahitajika 40,000. Maybe saa hii ni kitu kama 50,000 ama imepanda. Na hiyo peke yake ndio inahitajika, ndio at least aende afanyiwe operation, maisha yake irudi normal. Tufanye ile kitu, tuko family. Tusaidie Hana Muthoni, ni mam, ni shosh. Lakini ukiangalia maisha anayoishi hapa, najua utaguzwa na utaweza kumsaidia kwa njia moja ama nyingine. Na kama unaweza kumtembelea pia, umletee chakula, atashukuru. Manake maisha ya kutegemea mtoto wako aende shule, akuletee chakula alichobakisha kule shuleni, ifikirie, uniambie ni maisha gani hayo. Hiyo ndio story ya Hana Muthoni, tujaribu tuibadilishe. Mimi naitwa Kingori Wangeshi. Na sasa mtu akitaka kukupata, anaweza kupata kwa simu. Uko na simu? Niko na hii hapa, niko na laini, nilinunua laini. Ni namba. Lakini itaingia tu kwa simu. Kasimu kako kwa moto. Namba yake ya simu ni 0790 541 029. 0790 541 029. Hiyo simu ukiipiga utampata Hana Muthoni. Unaweza kuzungumza, unaweza encourage, unaweza msaidia kwa chochote kile unaweza, ili maisha yake yabadilike na story yake itakuwa imebadilika. Manake hivyo ndio tunavyofanya hapa kama tuko family. Yeye hana mbele, hana nyuma, hana kwingine, anajua ni hapa tu Naivasha. Pahali amepewa makazi na msamaria mwema. Pia wewe sasa naomba ukuwe msamaria mwema kwa maisha yake, kwa usaidizi wa aina moja au nyingine. Asanteni sana tunavyoenda kumsaidia. Sasa ulisema hauendage kupiga kura. Mimi sijaenda. Sababu hiyo kura niliona kama ndio iliniletea hii shida yote. Sababu wakati nilikuwa sijapiga kura, nilikuwa nimekaa na imani, nilikuwa ninakaa vizuri. Lakini unaona saa ile tu tulipiga kura, matokeo yake si ndio ilileta mgogoro. Ukanyang'anywa vitu yako yote. Imagine ukitoka na nguo kwa nyumba moja hivi. Hiyo ni shida kubwa. Sasa roho yangu ilikufa, yani roho ndio ilikufa. Sionagi, wacha niseme ukweli, sionagi kitu kubwa ama dogo. Ninaonaga tu hivi. Kunakaa tu hivi, maisha inakaa tu hivi. Bora nione jua, nione giza. Hivyo tu ndio maisha mimi nakaa. Sasa ujumbe wako kwa Wakenya wengine, unajua tumetoka kwa uchaguzi na hiyo mambo haijaisha kabisa. Ujumbe ungekuwa gani? Sasa najua gani, na mimi siedagi. Sema ukweli mimi siedagi. Nililasti kuchagua na hiyo tu. Kuchagua na mimi.
sababu roho yangu ilibeba mzigo mzito. Juu ndio hata ilinifanyia nikuwe na ugonjwa. Na ugonjwa hiyo sipati pesa. Na hata nikishagua mtu ana haja na wenye walimchagua, unaona? Wenye wanashaguliwa wanakuja hapa, ninaona wanapea mtu 50. Kama mwingine nilimsimamisha hapa nikamwambia niko mgonjwa anisaidie, na alikuwa anataka kushaguliwa. Aliniambia tutaonana. Sasa tutaonana tena. Sasa ongelesha mtazamaji, umweleze ile usaidizi wewe ungetaka. Ile usaidizi ninaweza kutaka kwa msikilizaji, ninaomba mtu mwenye ako na huruma anisaidie nipate pesa ya kwenda hospitali, na mwingine akiwa na uwezo anaweza kunisaidia kwa mtoto yangu shule, na mtu akiwa na uwezo hata kuninunulia kauga tu ya siku moja, nitashukuru na niambie Mungu amubariki. Juu hata sina mbele wala nyuma, na ninasema ukweli, bata Mungu akiwa juu anajua, ninasema ukweli ya mambo. Kila kitu itakuwa sawa. Tunaomba kwamba maisha itaenda kubadilika kwa uzuri. Mungu atainuliwa. Ndio uache kutegemea kijana wa shule. Barikiwa. Asante.